Pia kaka, hii mambo ya masimu sasa tuache, hii mambo ya masimu tuachane na hii mambo ya masimu, kwa sababu mimi nafikiri walifuatwa kina Rose, walifuatwa kwa sababu walishika yeye kwanza. Hii mambo ya masimu iwachwe kabisa, na nilikwambia tununue kabab. Kwa siku unatumia simu moja unatupa, kwa siku unatumia simu moja unatupa. Hizo simu kadi nazo chakua unatupa. Haina shida, simu kadi ni 50 bob. Lakini unatunanua na jina yako. Matunachukua vitambulisho vya watu wamekufa vimejaa mochari. Okay, sawa ndugu yangu, lakini wewe na hawa kwa nini usiwaite, mwambie saini hapa, mchukue pesa yenu wasaini, alafu malizane, kwa sababu naona sasa inakuwa sakasi haiishi. Hawa Masai. Yeah. Hata kwanza nataka tukansel ile mambo ya kukuletea pesa kwa nyumba. Hiyo hakuna, lakini sasa Masai memalizana, mimi hata shida si mambo ya pesa. Sasa nyinyi malizane na Masai. Masai tutamalizana kwa sababu pia wao yeah, wanataka pesa. Kila mtu anataka pesa. Tutamalizana, watasign. Yeah. Watachukua pesa yao waende. Kati yeah, yetu sitakubali uletewe. Ah, hiyo mimi ni sawa. Wajua hapo sasa those are last meme, naweza weka kwa mwanga kuna shida. Ama hata si lazima pia umwanga. Yes. Mali ingine private huko manyumbani, nyumbani, mali itaenda kuwekwa, we hauko, amana hayuko, utumani mtu mwingine kama Rama ama nani aichukue, iamisho mara kama 10, ikikufikia we hata huko Kenya. Haya ndugu yangu, wewe ni sawa, nimemsikia, lakini ongea na Rose, msikia alisema nini. Sawa, lakini mambo yetu iko sawa, okay. Wakupigia we shika. Yes. Don't talk so many things about simu, mambo ya pesa nini si share ya ngapi usikubalio. Sawa. Kabisa. Okay. Wacha tupigane, wacha tupigane na hii moja kwanza. Asante. Lakini mambo ya kazi iko sawa? Iko sawa, hata nimeongea na CJ wataishu press statement. Wajua sasa hii ni mtu ambaye is not a party complaining. Lakini hapa sasa pengine hakuna complainant, ni hao watu walisikiza hiyo masimu. Nafikiri. Wakaja. So, Judge, pole sana, wewe tulia.